familia itaenda juu. Hautaaibika kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Na wewe umekimbilia. Biblia inasema nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike. Unajua wezi wa siku hizi na wa zamani ni tofauti. Wezi wa zamani walikuwa wakibeba tarimbo, sururu, jembe, wanaweka kwa gunia ama chemere. Wezi wa zamani. Sasa kulikuwa na mama mmoja mjane. Alienda kwa bank kutoa 1,000 ya school fees. Na alifuatana na mtu ametoa 30,000. Au wezi analog walikuwa wanafuata watu kwa bank. Wakaangalia huyo wakafikiri ni yeye ametoa 30,000. Wakamfuata. Wakaona nyumba yake. Wakati watoto walipenda mchezo wakaacha mlango wazi. Huyo mama alikuwa na shilingi. Wezi hao wawili wakapanda na hiyo jebra yao wako na tarimbo. Wakapanda rako wakakaa kwa shilingi. Wakangojea saa 6 usiku. Waliangalia huyu mama mzee. Kama ikifika saa 6 usiku tutamshambulia. Wakaendelea wajumbe. Lakini ukimkimbilia Bwana hautawaya. Kabla wajalala ilikuwa ni tanda na sokoto. Yeye akasema Mungu Baba, niombe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio ulichukua baba yetu. Lakini wewe ni mlinzi wetu. Maombi inaenda mbinguni. Lakini iko watu wengine katikati. Wanasikia maombi ambaye ni Mungu peke yake ndiye anasikia. Baba mwema wanaomba watoto hao wa jamaa wawili. Wamepigwa na jua. Baridi sasa. Lakini wanasikia maombi ya wajana. Wanasema Mungu Baba, unajua ya kwamba wewe ndiye utatulinda. Wewe ndiye utatuchunga. Na kuna wengine wanania mbaya ya kuiba. Mungu tunaomba uwabariki. Wakasema mwingine akaambia tukimbie watoto tutapona kule. Mwingine akasema hapana. Hii vile huyu mtoto ameomba ama unataka kuipa ipo. Wacha tuzishukue watoto ikifika saa 6 ya usiku. Tutaenda tutashuka chini kuombe mama atusaidie. Hei maneno, aduta rupia suku. Ukimkimbilia Bwana, hauta aibika. God will protect you. God will provide for you. And God will be your redeemer. Jambo la mwisho, nita ya ubiri matendo. Kitu cha kwanza, sisi kama wa Kristo, tunahubiri kwa mdomo. Na tunahubiri habari njema ya Yesu Kristo. Kuna watu wakubwa dunia hii ambao wamewahi kuwa. Kulikuwa na mwingine anaitwa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Alitumwa na polisi. Anti-stop theft units. Lakini siku ya mwisho kirodro akala. Ukawa na mwingine ambaye alikuwa anaitwa Michael Wamalwa Jack. Vice President. Siku yake ikafika akaenda. Ukawa na mwingine anaitwa Mobutu Sese Seko Huku Wendo wa Sabato. Siku yake ikafika akaenda. Kifo kinashuka. Hata Yesu Kristo ilipofika siku yake, ilipofika saa 9 akalia akasema Eloi Eloi Ama sabakitani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Akasema Bwana uwasamehe watu hawa kwa sababu hawajui lile wanalotenda. Kabla hujaondoka dunia hii sameana. Kuna mama mwingine hajasamea Bwana zao. Na nani atasonga ugali hata ukikataa kusamea Bwana yako? Utaimba tu Bwana Yesu atakuja. Ooh.